Sheria ya kuleta maaskari wa jeshi nje kufanya kazi ya polisi lazima bunge ipitishe. 2/3 majority lazima ule ichukuliwe pale. Pili, anaye nguvu zile za kutangaza ni amiri jeshi, sio waziri. Amiri jeshi wa taifa ndiye anatangaza, kisha waziri anaweka kwenye gazette notice baada ya bunge kuidhinisha. Kwa hivyo kile ni kitendo ambacho hakiko kwenye sheria. Na maswali ambayo najiuliza kama wakili, wale wanajeshi watakuja na tear gas? Hakuna mwanajeshi katika taifa la Kenya amefunzwa jinsi ya kutumia zile tear gas, jinsi ya kutumia zile baton za polisi, jinsi ya kutumia zile zile shield za kujikinga. Kwa hivyo hawawezi. Wanajeshi watakuja kuua watu. Kwa hivyo hili ni tisho kwa usalama wa taifa. Pengine Dunstan Omari, tuelezea afisi yako, je, iliathiriwa vipi? Manake hapa chini tunaweza kuona, lakini kule juu hatuwezi kupanda. Basi pale juu hatuwezi kupanda. Ofisi yangu iko kwenye ofisi floor ya 4. Kuna mawakili zaidi ya 37 katika hiyo ofisi pale juu. Afisi za balozi za Uganda ziko kwenye first floor. Tulikuwemo mwendo wa saa 11 hivi pale ofisini mwangu, kisha kengele za moto zikaanza kulia, ilibidi moshi ikaja, tuliruka kutoka gorofa ya 4 mpaka chini. Mungu ni mwema, hakuna hata mmoja aliyevunjika miguu, lakini tuko sawa. Majeraha madogo madogo, lakini yote tunayaomba ni Mungu. Lakini yale ambayo tunajiuliza ni moja, ofisi ya balozi ya Uganda iko hapa juu, wapi wale ambao ni walinzi wa mabalozi? Sababu balozi ya Uganda ni kama balozi ya Marekani. Bona mabalozi zote zililindwa, balozi ya Uganda haikulindwa? Sababu hili huenda likaleta zogo kati ya Kenya na Uganda. Huenda tukapata shida wale wa Kenya wako Uganda, sababu huenda kukaleta uhasama. Lakini tear gas ndio ilirushwa hapa, tear gas ndio ilipigwa hapa. Hii ni duka ya viatu, tear gas ilirushwa pale, tear gas ilirushwa kwenye makamera na manguo, kisha jumba likashika moto. Hili jumba limetengenezwa kwa mabilioni, unavyoliona ni jumba la kifahari, limeanza kurekebishwa. Kwa hivyo hatujui serikali inafikiria vipi. Na pengine Dunstan Omari, kuna notisi ambayo ilitolewa hapo jana kusema kwamba maafisa wa KDF wataweza kuletwa ili kuhakikisha kwamba amani inafanyika nchini. Je, kama wewe wakili, ni sheria imefuatwa ama ni vipi? Sheria ya kuleta maaskari wa jeshi nje kufanya kazi ya polisi lazima bunge ipitishe. 2/3 majority lazima ule ichukuliwe pale. Pili, anaye nguvu zile za kutangaza ni amiri jeshi, sio waziri. Amiri jeshi wa taifa ndiye anatangaza, kisha waziri anaweka kwenye gazette notice baada ya bunge kuidhinisha. Kwa hivyo kile ni kitendo ambacho hakiko kwenye sheria. Na maswali ambayo najiuliza kama wakili, wale wanajeshi watakuja na tear gas? Hakuna mwanajeshi katika taifa la Kenya amefunzwa jinsi ya kutumia zile tear gas, jinsi ya kutumia zile baton za polisi, jinsi ya kutumia zile shield za kujikinga. Kwa hivyo hawawezi. Wanajeshi watakuja kuua watu. Kwa hivyo hili ni tisho kwa usalama wa taifa.